Maria mtakatifu mama wa Mungu, mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, takatifu Yosefu, takatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo mitume, takatifu Andrea, takatifu Yohane, takatifu Maria Magdalena, takatifu Stefano, takatifu Ignasi wa Antiokia, takatifu Laurenti, takatifu Perpetua na Felisa, takatifu Agnesi, takatifu Gregori, takatifu Agustino, takatifu Atanasi, takatifu Basili, takatifu Martino, takatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominico, takatifu Xaveri, takatifu Francisco wa Azizi, takatifu Vicenti wa Paulo,
Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Mtakatifu Matias Mulumba Kalemba. Mtakatifu Sholastika. Mtakatifu Clara. Mtakatifu Anuarite. Mtakatifu Bakita. Mtakatifu Teresia wa Avila. Mtakatifu Katarina wa Siena. Mtakatifu Emanueli. Mtakatifu Faustine. Mtakatifu Matiasi. Watakatifu wote wa Mungu. Katika mauti ya milele, wa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani
na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako takatifu. Uibariki abasia yetu ya Peramiho. Na uijalie kuongezeka katika idadi ya wamonaki na kukua katika utakatifu. Umbariki Emanueli abati wetu na kumtakasa na umpe msaada wako. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie. Kristo utusikilize. Sikiliza kwa wema sala zetu, ili haya tutendayo tuyatende kwa msaada wako, na huyu ambaye tunaamini amestahili kupewa kazi hii takatifu, umtakase kwa baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.